Tumeambiwa siku zote pale unapopata riziki binadamu anakukalia vikao. Pale unapopata cha kwako cha dhiki ndugu yangu, unajitafutia kwa wakati kuna binadamu wenzio wamekukalia kibunge. Wengine naweza kawa ndugu zako, wengine marafiki zako, na wengine ni watu wako wa karibu wanakuzunguka. Jamani kaa kwa tahadhari ndugu yangu, ishi na watu ndugu yangu. Tena uishi nao kwa machale kweli kweli. Yule unayemuona leo ndugu yako, unayemuona leo rafiki yako, ndio adui yako wa kesho. Unaambiwa siku zote binadamu bwana yanageuka maradhi pale chuki unapoilea. Moyo unakufa ganzi pale mambo yako yakiwa yanakuendea. Lakini kuna binadamu anataka siku zote uombe. Kuna binadamu anatamani siku zote usiendelee kwenye ndoa yako. Kuna binadamu leo hii amekaa anasema lazima tumkomeshe. Wewe nani? Unaweza kushindana na Mungu kwenye jua hili? Kuna binadamu wapo sasa hivi wamekukalia vibunge dada, kama ulikuwa ujui Kuna binadamu leo hii wanakuchekea wakikuona, lakini moyoni wana machungu na wewe. Waombee salama, wazidi kuona mafanikio yako. Waombee Mwenyezi Mungu awaweke. Kila siku mambo yanayokufanyia ni mazito. Laiti kama tungejuana nafsini, usingemuomba chumvi jirani yako, usingemuomba pesa huyo unayempata na kumlilia kila siku. Watu wana mambo.